the rock star director Ali Kiba aka King Kiba, ambaye ni moja kati ya wasanii wanaofanya poa sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava na wanaiwakilisha vyema kabisa nchi yetu ya Tanzania kimataifa. Na tukitaja wale wasanii ambao ni top artist Rista, basi hatuwezi kuacha kumtaja jamaa huyu hapa, Ali Kiba, ambaye masaa machache yaliyopita aliachia video ya nyimbo yake mpya inaitwa Hela, ambayo aliupload kwenye channel yake ya YouTube majira ya saa 6 usiku hivi siku ya leo. Lakini kilichokuja kutokea ni kwamba nyimbo hii haionekani tena kwenye mtandao wa YouTube. Inasemekana kwamba Ali Kiba ameifuta video hii, ama sio kuifuta, basi ameificha video hii ya Hela ambayo ameiupload masaa machache yaliyopita. Kuna sababu ambazo watu wanahisi moja kwa moja ndizo zilizompelekea Ali Kiba kuchukua uamuzi wa kuifuta nyimbo hii ya Hela katika channel yake ya YouTube. Ikumbukwe kwamba nyimbo hii ya Hela ilishawahi kusikika mwaka 2009 kama sio 2010 hivi ilivuja, japokuwa ilikuwa ni audio pekee. So watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti baada ya Ali Kiba kuupload nyimbo hii katika channel yake ya YouTube. Amepata views wa kutosha, ilikuwa imeshafikisha views karibia 100,000, ilikuwa ina comments nyingi sana na likes nyingi sana. Comments nyingi zinamsifia Ali Kiba kwa kile ambacho amekifanya humu ndani, lakini kuna watu wachache ambao nadhani hawa ni wale ambao waliisikia nyimbo hii ilipovuja mwaka 2009. Wanasema kwamba nyimbo hii haikutakiwa kuwa uploaded kwa mwaka huu 2018 kwa sababu ni nyimbo ya zamani. So watu wamemshambulia sana Ali Kiba, wamemtupia maneno, lawama, ameishiwa nini nini and stuff like that. So inafikiriwa kwamba moja kwa moja Ali Kiba baada ya kusoma comments za watu akaona aifiche au aifute video hii ya Hela ambayo mpaka sasa haipatikani katika mtandao wa YouTube kwenye channel ya Ali Kiba. Wewe unaona je issue hii? Mdondosha maoni yako hapo chini kwenye comments, lakini vile vile usisahau ku like video hii kwa sababu like yako ni muhimu sana. Na wewe ambaye hauja subscribe, subscribe channel hii. Gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya hii video, itatokea kengele, unagusa kengele hiyo na hapo unakuwa umetisha na umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata updates mbalimbali. Asante kwa kutazama na nikutakie siku njema. Usisahau kusubscribe channel hii. Gusa maandishi mekundu hapo chini, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa kwanza kupata habari zenye uhakika punde tu zinapoingia. Asante kwa kutazama.